Natumaini katika sehemu ya 16 decoded hapo inazidi kusonga mbele season 2 na the king himself. Alikata mshipa mkuu wa damu akihitaji kujiondoa kabisa kwa zile lawama alishindwa kuzibeba kabisa. Kwa nini analaumiwa yeye ndo sababu ya Roy John yani Jingzeng kupoteza maisha? Chifley anamwambia mwamba umeridhika sasa. Sasa inaonekana ni nani aliweza kujumuika na hili swala. Wewe uonekani kwamba umeweza kujumuika na hili swala, unajaribu kuhitaji kuweza kujitorosha mwenyewe kwenye hili. Sio ndo uleza kutaka watu waweze kupigi hatua? Ukitaka Zaidi pamoja na Roy waweze kuwa ni wanandoa? Kama usingeweza kufanya hivyo, haya yote yasingeweza kutokea. Sasa kwa hali kama hii, unamlaumu Zaidi, si ndio? Kweli unastahili pongezi. Raging Zing amekufa. Naelewa una hasira. Lakini usitake kuweza kuwa kama mbwa kichaa wa kuweza kung'ata kila mtu. Hii dunia sio kwako, sio kila mmoja aweze kutimiza ahadi yako wewe. Sasa mimi nataka niweze kuambia kwa kesi nyingine. Mtu ambaye anajumuika naye mambo yote ni wewe. Mtu aliweza kutoa maisha ya Raging Zing ni wewe. Wewe ndio uliweza kumforce kijana yule kwenda kufa. Sawa, ulimpeleka pale aweze kuwa ni kama secret telegrapher. Amekufa. Maana alipambana, kwa hiyo atazikwa na bendera ya taifa. Si ndio? Moyo wako umevunjika, una huzuni. Nataka niweze kuambia ndani ya kikosi cha 701. Hakuna mtu aliwahi kufanyiwaga jambo kama hili. Na hata kwa baadaye hatufikiri hilo. Ulimlinda mtu kwa maisha yako yote. Ukitaka aweze kuwa ni crack code, aweze kuwa shujaa. Sasa hivi nataka niweze kuambia amekufa, si ndio? Unahitaji kuweza kumpata heshima. Ushujaa hajaweza kupata. Rong Jingzen amekufa, inabidi uweze kukubali. Au kwa sababu ni mtoto wako. Hivi pia unafikiria Zaili kwangu ni mfanyakazi tu? Nina maumivu pia. Shika leso, futa machozi. Puzi akampiga naye. Baba ametulia. Kila mmoja anamtetea kijana wake hapa. Nataka niweze kuambia Zendan, kama jambo lote bali keza kutokea kwa Zaili, mtu wa kwanza ambaye sinto kuacha ukaenda ni Tinglei. Nitakupeleka kwenye mahakama ya jeshi, labda kama jina langu la mwisho sio Lei, lakini nitakupeleka kwenye mahakama ya jeshi kama Zaili jambo lote bali kimkuta.
akasepa kwa sira. Zenden, yeka tulia tu. Ndio. Kwa njia moja ama nyingine kutokana na sira aliweza kuongea vibaya. Aweke na huyo hapa. Johnny Lee. Taarifa. Fulun baka. Fly Dragon ina ripoti kwamba Unlian kasibitisha kazi imekwisha. Rongjin Zen tayari wameshaweza kudeal naye. Fangxing. Mambo yote yako fresh. Wamedeal naye kivipi? Tashuo shi changbi da. Anasema ili walazimisha tu, ili walazimu. Mwili uko wapi? Tashuo. Mwili kwa sasa uko mtoni. Ndivyo wanavyosema. Mtoni? Renjiang li jiwa. Rang ni mmaida tuli ma. Niliwaambia waamue na kumzika. Kwa nini mtoni? Nakuliza swali. Debuji. Hongliang. Tuo chuchang. Aliamua kuweza kupita njia yake na kutokuweza kufuata amri yako. Soyi. Fly Dragon akamua. Ni mambuchita rongjin. Hivyo najua rongjin zeni ana umuhimu kiasi gani. Ni lazima afe. Gefeilong shidien shijie. Kuna mambo mawili kwa sasa kwa Fly Dragon. Yama rangwa. Eza alete mwili wa rongjin zeni hapa. Yama rangwa kantafe. Ni uone. Au mwili wake mwenye binafsi. Yutapashi kakao de ren. Tumato wa kutosha. Atafutu wa patikani. Yan Rong Jingzen, mwili waka upatikani. Ndo atathibitisha. Jifzen. Tatuwa. Jaliza. Zaili, kabla ajaiza kujikata, kabla ajajikata, kuna barua aliweza kuyandika. Na pia kuna kitu kingine ambacho alisema, hichi, upeleke kwenye familia ya kina Roy Jingzen, yani mke wa mwalimu ama mke wa profesa. Okay, asante. Barua. Na kitu kingine ambacho alipatiwa. Yaani kabla binti kuweza kujikata kuna barua aliweza kuandika na kuna ujumbe ambao aliweza kuacha. Alikuja na kuweza kukutana naye. Fashion nje ya shishi. Jambo liliweza kutokea. Chanchi. Lilinitisha mimi sana. Wayashwa. Ni hizo shingwei. Na pia najua nilifanya makosa kuweza kuita wewe muoga. Najua jana nilivuka mipaka. Kwa hiyo naomba samahani. Lakini natumai unanielewa. Rong Jingzin ana umuhimu mkubwa sana ndani ya 701. Februari 28 ilikuwa ni darasa letu la kuogelea. Wamemsukuma kwenye mlima. Kutoka mlimani paka kwenda chini. Kwa muda mrefu atakavyokuwa kwenye maji. Tena kwenye maji mengi. Nadhani ataweza kulipita lile somo. Atajifunza jinsi gani ya kuweza kuogelea. Chief Zeng. Mimi siamini kwamba Jingzeng amekufa. Anajua kuogelea. Na kuomba. Nipe nafasi nyingine ya mimi kwenda kumtafuta yeye. Hakika nitampata. Watoto wanamtafuta Roy Jingzeng kwa sasa. Wewe inabidi uweze kujipumzisha pia. Hayo. Na kingine. Kwa nini umetaka mimi niweze kupeleka ibangili kwa familia ya kina Roy Jingzeng? Roy Jingzeng hii aliweza kuiweka kwenye mkono wako mwenyewe. Kwa sasa nachoweza kukifikiria, inabidi uweze kumrudishia Roy Jingzeng mwenyewe pia. Sio mimi nipeleke. Kama unaamini anaishi, haina haja kurudishwa kwa huyo mamake, mke wa mwalimu. Utampelekea mwenyewe kama akirudi. Baada pale kaja kwa mkuu. Tena. Ingia ndani. Shajua makosa yake. Lakini mwamba bado haamini. Hoshi la taochen. Nimekuja hapa kuomba samahani. Chezo shindu shibai. Mission imefeli kwa ajili yangu mimi.
荣金珍去做卧底的方案是我提出的。你要是狼谷亏着 confania, raging zing, 亏着 spy, 导致了。你离库啊卡西kufanya mambo kwa pupa na ndo majibu yaliweza kutokea kwa naomba unisamehe. Sita wa bei shimu chishi. Yeye ni shu. Kwa wakati kama huu. Ni kama rungi. Unajua kabisa. Sio changu shinren ni yao. Mtu anapoweza kufanya makosa. Kipi kinafuata? Zengdan. Chini yao yao iko chanto. Tuna tamaduni hapa. Bukwan si dwasho ren. Watu waleza kubakia nyuma ni lazima wezi kudili na papo kodi. Kusa papo kodi, ndo jambo la muhimu. Hata kama watakufa wangapi. Hatuwezi kusonga mbele na hilo. Mimi nataka niweze kucheza kamari tena. Kivipi? Yeye ana imani yake, anasema hizi ni picha ambazo zileza kutanika eneo la tukio. Namba mbili, aliweza kufia hapa. Umlima unaojua ilishimwa hapa, lilichimbwa kwa sababu kuweza kutumika na Roy Jingzeng. Ilikuwa ni lengo la kuhitaji kuweza kumzika, lakini huenda kuna jambo liweza kutokea. Kwa nini hawakuendelea kuweza kuchimba, na ni kwa nini zana za uchimbaji ziko pembeni? Pointi ya muhimu ni hapa. Angalia hii kamba imekatwa. Hii inamaanisha kwamba Jingzeng aliweza kutoroka, sio kama wale watu wanavyoweza kusema kwamba walimtupia mtoni, bali Roy Jingzeng mwenyewe ndo atakuwa aliweza kurukia mtoni. Unachokisema kina ukweli, lakini korongo ni kubwa na maji ni ya kina kirefu. Ukizingatia siku nyingi zimepita, kuna uwezekano gani wa kuweza kuishi? Na ametafutwa hajapatikana. Naamini kuna uwezekano mkubwa bado unaishi kwa sababu mwili wake haujapatikana. Kingine ni hivi, mto wenyewe ndo hapa, lakini mto huu una vinyunyuti, yani kuna mito midogo midogo ambapo kwenye ramani pia haijawekwa. Inawezekana Roy Jingzhen atakuwa miongoni mwa hii mito midogo midogo. Kwa sababu ya uoga kwamba anafuatiliwa na maadui, atakuwa ameweza kujificha na huenda atakuwa ameweza kupata jeraha. Ndio maana ameshindwa kuweza kuwasiliana na sisi. Kwa hiyo nakuomba mheshimiwa, tuma kikosi maeneo haya yasachiwe. Roy Jingzeng aendelee kutafutwa na kuomba sana kwenye hivi vimto vidogo vidogo. Anasema 701 inawezekana kuweza kuishi pasipo mimi, lakini haiwezi kuishi pasipo Roy Jingzeng. Gauten akawaza sana, akaona ina maana hii, kavuta simu. Halo, niunganishe na kamanda wa polisi. Yes. Kwa hiyo msako na sachi, polisi ndio inabidi kuweza kufanya hiyo kazi. Je, ni kweli? Wrong. Anaishi? Na je, yuko wapi? Anakula nini? Siku zinazidi kusonga, ni muda. Tukutane katika sehemu ya 17, season 2, 16 sina la ziara. Decoded. Mimi在胸怀 青春黎明出现的